Yo guys, and welcome. This is G Radio, your number one TV show where we're coming live, GBS TV Kenya. And this is the only show where we give you the dopest, the coolest, and the baddest in the 254. And our favorite host, Isaac Tabitha. I'm Ivan Chinyari. As always, we have amazing things lined up for you. Like today, we're talking about content creation. Everyone is doing that. Mtu anajipata tu umeboeka umeka kwa nyumba. Unaanza kusema, hizi mende zimeanza kuja kwa, unachukua tu simu. Unaanza kufuata tu hivi nyuma mpaka kwa choo, ndio imeenda kwa bedroom kwa nguo huko. Lakini siku hizi wa Kenya, mahali tumefika. Utajipata tumeuana. Tukitengeneza vida bado. Yeah, so today our guests are the one and only. Three men army. Ni aje wase? Poa sana. Mnakaa mmeboeka vipi vipi? Mtu akaona hivi ni zadhani, hata hizi jua ni nyenda kwa kwa vida. Nyenye na kwa vida mko tofauti. Hiyo ni kazi. Hiyo ni kazi. Sisi ni hapa tunakuja official business. Unaona. Karibuni sana, we're very excited to have you. We promise to have you on our last show. Tuliwaambia tutakuwa na wazito ndani ya nyumba. Ando umetoa extra wa mama. Ndio hawa sasa. Yeah, you need to check it out. Kama ujeiangalia tafadhali. We will give you they will give you their social handles on everywhere. Muafuate. They will make your days and kila kitu. So, I think before tuanze lazima tuambie wasema ali watatupata ndio shindwe na tukitaka kuuliza swali tutaulizaje. So, guys, back at home, you can get us on our Facebook pages, GBS TV Kenya. You can also send your views on our SMS line at 21144. And also, you can get me on my Facebook page as Isaac Tabitha. You can talk to us from my Instagram page at chinyari_eva. So, before we start, we're going to take a commercial break and listen to one music, song of the hour. And when we come back, they're going to tell us their name and we're going to start the show. This is song. Guys, and before we went for a break, niko nimwambia lazima watuambie majina zao. Mimi sitawaambia, mimi nawajua tu kama Three Men Army. From there they will tell you na watatuambia venye wamekuwa pia. So tuanze said gani Eva? Anza tu said yako jumla anza. Tuanze tu huko. Wazito wanamalizia. Wacha watuambie majina zao alafu maybe kitu kiasi kiasi hivi wacha tuanze naye. Mimi naitwa Danti. Ama Daniel Mwigai. Yeah. Wewe unacheza kama role gani? Unajua kwa kila kampuni kuna manager, secretary, mfanyakazi. Tuseme kwa Three Men Army wewe ni kama nani hivi? Mimi ni full time producer, script writer, yeah. Oh, you're a singer songwriter. Yeah. Asante sana. Wakaja na makiki. Next. My name is Trevor Andrew, lakini homie huitwa Omosh. Naweza niita Omondi. Kwa Three Men Army na kwanga director and I'm a human being napumua nikipumsa sifanyi vitu mingi. Karibu sana. Thank you very much. Next. Kind sir. Na kwa gampole kwa wote, I'm the quietest. Mara mingi uniita Monty lakini majina ya ID ni mbaya sana, sipendi kusema, lakini kwa nidhamu yako ama yenyu ndasema Franklin Odhiambo. Mimi kama wanasemaga mimi ni chairman, sijui kama mimi ni chairman huko Three Men Army. I do that for a living and also breathe in and out for a living. Inline yangu nimekukopi. Ni yangu si hata mikopi, inaitwa copy and paste. Asante sana na karibuni hapa ndani ya studio. Asante sana. Tumefurahi sana kwa nyinyi kufika hapa. Unajua last time kuna siku nilitaja Three Men Army na kuna mtu akauliza ndio akina nani. So last show nikamwambia wa check in YouTube, wa check Three Men Army ni nani. Na tukamwambia tutawaleta hapa. Maybe watuambie, unajua watu wengi wanaanzanga tu. Unajua kama leo tunaongelea content unaona. So unapata kuna mtu alianza tu na video na mende tu inatembea hivi. Akafuata. Alafu akaanza kupata likes mingi. Sijui Eva ushaifanya video yoyote ya kuzungusha macho hivi. Sisi tumeanza kutusiwa mbele tunaambiwa siku hizi mademo wanachukua simu, they don't talk on their videos on akatuma lost goat. Sijui rada ni gani. Mpost unageuza shingo, una make my face. Ni sawa by the way. Iko tu sawa. Tuamini pia vile mnakaa. So content creation. Tunataka kujua nini inspire msee ku content create?
uko tu idol ama ni you take it seriously? Bi Monty, tuanze hapa. What do you think? Okay, mimi nafikiria content creation mara mingi huanza na kitu nyenye msi upenda. Hizo ndio huitwa hobby ama. Yeah. Eh. So unachiki kama sisi for example, kama Triminami, before tuanze kudu as in ikilo tu do kama vinye tuko set tuko serious but to do more seriously vinye tunadu saizi as in before tuko nadu tu mavida tu unacheki afu hizi vida zinatuko tuna post eh wasa kwa cheki tu eh na hizi vida mki upload wasa wanaweza bambika nazo zika kwa status tu zetu ziko katoza WhatsApp mara mingi so but juu ni kitu enye si tunapenda as in tunakuwa na hiyo urge inatupush kila time tu eh to do video wasi umecheki kuna situation imetokea hivi basi kuna mimi na trend hivi si tu video ina concerned mimi na kitu kama hiyo so tumekuwa tukidu mara mingi vidaju ni kitu tunapenda so me I think content creation mara mingi hiyo mata na kenye mtu upenda so ni mostly Trevor ni mostly about kitu ina happen currently in the country ama what you've seen before ina come kama idea well first and foremost tumeita content creating tunaongelea content na get ndio mtu uko na content inamaanisha uko na hiyo idea au kai tu vile umesema alafu unafanya kitu yes kuna hizo pia but saa unajua pia ina matana kitu ina trend vile umesema naweza fanya kitu ijabamba but as long as ina iko same line na kitu ina trend ina hit na get so siwezi sema pia ni kukosa kazi lakini ni kama si kama. Take yako ni gani? Kuhusu content making hiyo. Unasema ga hard work pays when talent doesn't work. Inamaanisha unaweza kuwa na bidii ya kudu kitu. Na kama una do kitu na inakubamba eventually itaenda kuuza. Unaelewa? So unaweza kuwa mimi Simpson naweza kimbia naweza amzin misi athlete yes Usain Bolt yeah but juu ya kupiga tizi sana naweza kuwa huo best runner si juu kukimbia ni talent yangu naelewa naweza kuwa mimi si naweza imba fiti lakini juu ya kupiga tizi mingi na kupiga research yangu poa naweza pata many artist mkali so content creation ina depend tu na unajituma kwa direction gani kuna as in sahi audience different inabambika na vitu different kulingana na ile tuna create ndio hawezi kuona create kitu inabamba kila msee una content zingine zinabamba mabuda zinabamba watu hii na pia zinabamba my youth nini as in kuna different audience ndio so lazima pia ukwe msee mwenye kuna target audience so out of targeted audience ndio unaweza jua content yako ina aim kufikia kina nani yeah maybe nikienda kwako Trevor unajua siku hizi ukiangalia wa Trevor unakuja kwangu hata ubishi sina unga haya basi maybe nikifikia kwako nikuulize swali sasa unajua siku hizi ukiangalia video za siku hizi na za kitambo haziambatani kabisa kwa kweli kwa sababu ukipata kama zile ngoma zenye kina Juliano walikuwa anga wana shoot kitambo na saizi ngoma tuseme kama za ethics saizi hazina azinzikono tofauti kubwa uhusiano haziambatani kabisa bibi kwako unaweza tuambia unaona ni nini imechange sana mbona imekuwa na difference kubwa hivi unajua lazima kuna difference juu kwanza we in the 21st century una get so of course kitu ya kitambo itabu unaona nika tu kitambo watu walikuwa wanatembea mgutupu sasa hiyo kutembea mgutupu ni noma unaona si ati hiyo time wangeunda viatu una get alafu pia technology sasa hii technology ime advance so hakuna haja tufanye kitu mbaya na kuna equipments so unafanya kitu kali alafu pia watu wanapenda vitu kali siwezi enda kuona kitu ya ufala so unapata hizo time hizo ndo zilikuwa vitu kali kina Julian hizo time juu technology ilikuwa hiyo time ilikuwa ina allow kufanya kitu kali hiyo but sasa hii technology ko advance so ukifanya kitu ya ufala hakuna msata cheki hakuna. Ndio maana hata tukirelate tu na sisi wenyewe si upenda ma movies, ndio? Eh tunapenda movies zile ziko na fiction mingi, una get. Juu ina kari lakini si real, ndio? Kitu ni real sana haitakubamba. Madrama, tumeona hapa Cobra Squad. Ni real watu wanapigana juu ya lori wakitetemeka lakini
juniri la ibambi. Lakini kitu ya uonga kipiga hiyo lori kofi gonge mtu mwingine inabamba. Unaona? Maybe ukienda kwako Monte. Usitag Bollywood. Monte. Wajua siku hizi watu wanasema kuwa vitu zinafanyika this time ni vitu za ujinga kabisa. Sijui nikielezea sijui zenyu kwangu si za ujinga. Wajua lakini watu wengi wanasema kitu unafanya hiyo kitu ni ufala kabisa, ni ujinga kabisa, ni jambo la upumbavu kabisa. Sijui utaelezeaje, wajua watu ndio wapate kuelewa kitu ya ujinga kitu na kwanza asante kwa kufika kwangu. Upumbavu ni uchungu. Umesema upumbavu ni kama mtu akwenda shule. Asante kwa kufika kwangu. Sasa kuna chai. Kitu kwanza unafaa notice hivi. Unajua pewe ni youth ndio? So wezi bonga kamza. So unamaanisha aje as in terms za wazae wako? Watu kama kina ethic aonge kuwa na space, si ndio? Imagine ungetoa ngoma hiyo time na angesikiza. Hakuna msa angesikiza, si ndio? So as in the more tunaenda unajua kuko na nini evolution ya kila kitu. Si ndio? Wezi niambia kama saizi hizi viti tumekalia ndio viti zenye kama maybe 200 years ago kuna wasi walikuwa wamefikiria kuunda viti kama hizi. Unacheki. But by time wasi wanaenda waki renovate na waki-innovate vitu zingine mpya, si ndio? So inamaanisha saizi most likely kwa industry yenye tuko saizi watu upenda vitu real. Sijui kwa na get. As in kitu okay si ati ni real kabisa but kitu iko unaweza relate nayo kwa real life yako. Unacheki. So but watu wengi huogopa kuonyesha kushow off hizo vitu real. But ukipata wale wasio na show off hizo vitu real, watu wanapenda wasio na show off hizo vitu real. Unacheki. So ndio maana unapata wase kama kina ethic, si ndio? Au imbe hizo vitu zina happen kila time. But hizo vitu si vitu zenye wasio wanaweza bongea kila time kwa open. Wanaweza tokea tu waseme tu ati sijui figa, sijui nini. Miuda miuda miupenda napenda. Wacheki. Mnajua chorus. Kwani ni nyinyi? Okay, anyway. Sijui kwa una get. So juu ya hiyo realness wako nayo ndio maana watu wanawapenda, una get. Juu msana anajua akisikia hii kitu anasikia kitu ina as in kitu inaweza inamwapinia yeye as in ako fiti ana fit hapo vizuri, una get. As in hiyo ni square yake. So inamaanisha in short kitu Frank ajaribu kusema ni asante. Mali tumefika tumefika ile as in ile generation yenyewe tuwafa kuwa realist, unaelewa? Before tumekuwa tukisikiza kina Juliani, tumekuwa tukisikiza kina nani? Nameless. Wakina Nameless. Wametuimbia ngoma za uzalendo. Wakina Pilipili. Ni gani kali kati ya Man U na Arsenal? Unacheki? Ati nikiwa ndani wapiga kelele. Ani. But unajua pia hizo ngoma hadi kitambo sasa zilikuwa gapoa. Ati si ati walikuwa wako ni mbaga vitu poa poa. Unaelewa? Lakini walikuwa wanajaribu kuipackage hiyo time, unaelewa? But mali tumefika saa hii ni time yenyewe tunafaa ku grow. Tunasikia ngoma za majuu. Hizo mawada nini ma F words, ma P words, unaelewa? Ma D words, unaelewa? Ziko ndani ya ngoma na hakuna vinyeti zimetolewa tizi utasikia 40 ati ama mother puti hakuna, unaelewa? Hapa 40 ni venye tu unaelewa. Tunafaa kuwa realistic, unaelewa? Kwa nini generation ya kitambo itaki kusikia ngoma za kina Uchungulo Family, itaki kusikia kina AP, kina kwa nini wataki kusikia? Wapendi reality, unaelewa? Wataka tu bado usikie ngoma za nikiwa ndani wapiga. Ni hiyo ngoma ni chafu lakini ni venye imepaka. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha. The target audience. Kama unasikia ngoma inakubo, it means haufi kunasikiza. Sikizi hiyo Juliani unaona anakubamba, wachana na sisi tu. Hiyo ngoma yuko kwa level yako. Rudi kwa Lingala na Rumba. Papa Lulu, rudi utazame vitimbi, rudi utazame Yoja Makamani. Yoja Makamani. It was not meant for you. Asanteni sana. Lakini ningeomba kwanza ningependa kwanza tuende short break kidogo alafu kisha tukirejea ningependa tuelezee mo kwa sababu unajua kuna mzazi anaona pale akiwa pale nyumbani, kuna mzazi anatazama na pia kuna vijana wachanga pia wanatazama. Queen. So guys back at home, we're going to take a commercial break and we'll come back, we're going to talk more about this. Yeah. Hey and welcome back, this is G Radio and we are talking about content creation. So if you just tuned in, you can send your SMSs on SMS line 2114. And also you can get us on our Facebook page as GBS TV Kenya. You can send your views on my Instagram page at @Ntinyari_Eva. And also you can get me on my Facebook page as Isaac Tabitha. Remember, G Radio is the best. Yeah, so before we went for a short break, nilikuwa na swali. Kulikuwa na vita, so mimi nilikuwa na swali.
I wanted to know videos ya kitambo, okay, see video as such, music ya kitambo na ya sahi, unapata mse, wasi wenye wana come up sahi, wana take longer kusurface, na ina depend na, kwa kivyako, hiyo jani ni rifu, ukishikana na wase wakupe links, una grow haraka. So that's all we need, kama nini ma artist tuseme. Kenya. Kushika. Tulilikushua. Kenya, bila connection, atuwezi patiwa Soviet kwa Rusi. Kenya bila connection si Kenya. Unianzia wala si Kenya. Iyo inaitwa nga IDO. Kenya bila connection ni kaa simu bila battery. Yeah, yeah. Lakini tukiangalia Katelo alianza na simu. Aka post video yake. Yeah. But bia Katelo mwenyewe pia bila kuitwa nini kupewa support na anaitwa Joe Boy wake. Chipukizi. Pia hiyo pia ni connection. Unajua Kenya ni kama ubai viatu chiko kuna viatu kali. Alafu kisha bana una notice oh pia anahitaji socks. Unacheki. As in bado unahitaji tu connection. Hata kama Katelo alianza tu bado ana notice tu anahitaji connection. So connection bado unipatia maana sana. As in ukianza kuna vitu mingi ujue kuhusu industry. Ukianza unajua kuna difference ya kubamba wasee kwa nyumbani kwenu na kwa kijiji yenu na kutaka kuchukua hiyo content yako to another level kwa corporate level, unaelewa? Lambalolo ilikuwa for the first time, Lambalolo ilikuwa ngoma ya kujibamba. Lakini venye tumetoka Lambalolo tukakuja tukaingia Wamlambis, Wamnyonyes, tukaingia ngoma gani nyingine ya ethic? Figa. Tukaingia figa site position. Nitaka za ethic niulize tu niko hapa. As in manager. As in kutoka hiyo ngoma moja, hawakujua Lambalolo itakuwa hit song. Mm. So ilikuwa ngoma kaya ya kujibamba. Nikawa venye tunaweza decide hapa tupige freestyle hapo mara moja. Alafu tunasikia hii ngoma kesho ndio top trending, unaelewa? So mara kwanza ilikuwa kujibamba, but ukiendelea ukigrow, the more una pull more crowd karibu na wewe, the more una pull audience karibu na wewe, unaingia into the corporate world. That's why Ethic walipata chance ya kuingia production house ingine kubwa. That's why kuna hiyo growth kutoka Lambalolo. Ukiangalia video ya Lambalolo na Figa ni kama world mbili different, unaelewa? Ongea kwa lunch. Si kwenye Figa ilitoka kulikuwa na trending story kuhusu Ethic kungara hiyo day. Na walikuwa jaribu kuonyesha, kuna msee alikuwa jaribu kupimanisha kati ya Sauti Sol na Ethic, unaelewa? Ukicheki Ethic before kuguzwa, as in wakua held up kugrow, as in ni crowd iliwakubali kugrow. Mm-hmm. Na kuna wasi wengine lazima washikwe mkono kugrow, so kuna wale mbili. So kama content yako ni kali kabisa, unaweza jiuza ukiwa peke yako. Lakini kama content yako bado inahitaji polishing and stuff, kuna unezengia kwa grau yenye imeja wase wengi. Azeni useme kama comedy. Comedy kuna wase wengi, kina Katelo, kina Chipukizi, kina Eriko. Kuna politician wanafanya comedy. Ban. Yeah. Kwelewa. Kijana fupi nono round. But, yeah. Twende, mina keep up. Mina keep up. We're talking of crowds. Sijui Kenya, tukue tuwa honest. For real. Kenya ni kama tunapenda vitu za ufala. Yeah. Juu, ukijana wa Madhwiti, alianza tu ufala, alafu waka embrisiwa. Peke Jeng, ilikuwa tu mzai fulani, anongele story ya madogi. Alikuwa na explain venye kuna mzee alishika mbwa, na akaanza kupeke Jeng. Ikakuwa mbwa. Iyo hizo unaijua sana hiyo. Peke Jeng maneno. Iyo hizo unaijua sana. Kwanu weni huyo mzee? Iyo story ni vile mzee ya marami. Mzee lazima ajue hizo ribu. Hata sema kwenye mzee aneza feel tagged zi. Mzee na hizo. Lakini pia unajua president alisema ati ile ujinga iko huko Kenya ni mingi sana. Eh, tukao na more than 1,000 memes za president wetu. Only za hizo ni president peke yake. Ni president. Nasikia pia alikonga amejaribu kusema ati mtu akitengeneza anashikwa, lakini sasa hizi pia mwenyewe ana hata ajue sasa ni aje. Alikuwa anafanya. Acha ajue. Yesha atengeneza sasa hizi. So nilikuwa nasema hiyo story ya tuna embrace. As in mi naona hiyo story ya team sana nasema hiyo ni ufala mnafanya. You cannot be making a living out of this. Wanafaa pia wao kujua kuna vitu, kuna time for everything. Because kuna mse ata post hapo akiomba, for example. Akiposta akiomba or akiimba kanisa,
pata trend. Mm-hmm. Wewe simama hapo uanze kusema lamba lolo, sijui mazuri, sijui nini usha trend. Nakuwa top trending one week. Simama na content, what you have the intensity of your content. Ni vile crowd inakukubali. Wajua audience moja tanik show. Wachiki kama Kenya. Kenya tujai take as in entertainment ikiwa kama business. Wachiki kama for example Tanzania. Tanzania ngoma zao zao hit sana. Like tunaweza sema almost East and Central Africa is now. Tanzania ngoma zao hit juu wana support, wanajisupport wako. But that's why nakwambia hivi, Tanzania wamechukua as in hiyo ni business kwao, una get? As in nawachukuli ni kitu hivi, una get? As in ni kitu ya maana sana kwao, una get? Kenya ni place unakamigi unaambiwa artist as in at ukiambiwa hata za kuambia ati hii muziki ndio unilipia rent ndio ufanya nini azina kawi inakulipia aje, una get? But Tanzania washa imekikwe showbiz ishakuwa azini ni kama business unaidu kama life yako, azina life yako unadependia kila kitu kwa kenye unadu unacheki ndio maana wase kama Diamond unaweza grow kutoka kwa position ilikuwa nothing kabisa mpaka afike penye yako saa hizi. Ngoma 2 days 7.7 m lakini Kenya lazima isukume miaka 2 hivi kidogo. Najua hata ifike au support me sana. If you know you know. You already know. We don't know. Same in terms of content creating, Kenya number 1 who to support artist wetu. Ukitaka kujua mfano extravaganza sikatai ile trend. Kenya tuko more than 45 m. Na niko sure more than hata tuseme tu more than 1 m people ama more than 5 m wako na smartphones na wako na Gmail account or email account. But half a year population. Half a year population actually ni watu wanajua kuhusu YouTube na wanajua kuhusu music and stuff. But extravaganza ilika YouTube more than 1 week top trending but haikuwa imefikisha 1 m views. But ngoma ya Diamond ilitoka nigga within siju 7 hours iliko ready shafika siju 4.5 m one day top trending. So Kenya number 1 who would support content zetu. Ndio maana content zetu huwa zipati power, una get? Unajua Kenya tunajisikia watu tunaelewa sana vitu za majuu. As in uwezi pata msia na support. See breeze. Yeah. Una support watu wa majuu. TZ kila msia ata watch. One, just to throw in a little shade, wanaelewa tu Kiswahili. Jee. Ndio maana wasanii wote wa Tanzania wanaimba kidogo. Nasikia wanaimba Kiswahili. Wanajua Kizungu. Balaa anajaribu lakini wapi. Legeza. Steak. Lakini kuna swali moja nilikuwa nataka kuuliza Trevor. Unajua before tuende break. Ngoja nikizuru. Hii swali na kaa serious. Si serious vile lakini ni vile utaichukua. Unaona? Before tuende break tulikuwa tunaongelea sana ngoma za kitambo na za size ziko na difference kubwa. Unaona? So kuna ngoma yenye na kiende chain, unaona? Nikivuta kitambo unajua hiyo atakupa hiyo ngoma. Ni zero. Okay. Ni zero. Okay, nipe hiyo line. Dante nikupea mota nipea. Nipe. Zimenishika yo. Jiko kwa kichwa zimenishika yo. Ati niki. Zimenishika yo. Washaki. Ndio kiende chain yo. Nikivute kiende. Adi kwa brain yo. Zimenishika vibaya. Lakini sasa shida ni. Saizi ukiangalia Kenya, government inapigana sana na story na bangi. Ukiongea ukweli napigana sana na hiyo story, si ndio? Lakini unapata hao watu wameimba hii wimbo. Unaonaje kulingana na youth wa size? Unajua mzazi nyumbani akisikia akijua kuna wazazi wajanja size wazazi ni wajanja. Si bangi. Ni bangi. Ni uchungu unasikia maybe hata unakulamiwa unazuruta mali. Shida ni video. Moja tujelewa hii time yote tumekuwa tukibonga. Sijui umekokelewa nini. Oja mbona hiyo ngoma bado watu wanaisikiza? Juu msana anabongea kitu as in really. Society itaki kusema okay tunajua drugs ziko na ni mbaya, si ndio? But society itaki ku admit ziko. But ziko na ndio maana ndio kitu na ndio maana tunasikiza hiyo ngoma.
but lakini hata ni tusema tu kweli wewe kushikwa lazima iko ni bangi ushaifinywa na longi wewe oh driver eh ila kushika yo watu wanaweza kutosha ukaenda mbali alafu ukifika mbali zaanza kufinywa hapa ndio unasikia alafu unajua ukifinywa kiatu lazima ingue peke yako tu unasikizia alafu wewe harakisha ndio ufike mapema ushaenda kula chakula na kirele kama iko na pilipili lazima iko shida ni okay skatai kitu umesema mzee gongo na kona ya dirisha sawa skatai kitu yenyewe unasema kidole mdogo hiyo nimeelewa skatai kitu mnasema lakini sasa shida video unaona video inaoneshana na kitu yenye tunaelezea hapa ni tofauti kuongea ukweli si ndio nimekwambia tuko hapo na kutabangi ah si, ni kusema nasema kitu inaonekana sawa ni sawa roda kitu inaonesha kwa video na kitu wanaimba tuseme kwa redio ukisikiza unaweza sema ni story ya uji si ndio sikatai lakini kwa TV unapenda uji eh saizi unajua wazazi ni wajanja sana unasikia so saizi utajaribu kubonga hivi kidogo shangshang hivi mzazi ataelewa unaona sasa sijui kama ni sawa sijui kama ni sawa sasa nikao nizaliwa kwa wazazi lazima uliko ma youth pia sikatai sikatai hiyo nakubali sijakata nizaliwa kwa wazazi wakaambia tu sasa nyinyi wazazi monti eh aizo swali yako ni nini swali yangu ni hii is it okay venye hiyo video venye ilitokea unaona kulingana kama ni kitambo kuna venye tuseme ingefichiliwa unaona sasa tunataka tuangalie difference unaona lakini saizi wanaonesha skatai ni mzuri wanaeleza kitu yenye iko lakini sasa kuna ule bado mtoto mwenye ajaanza kufanya hizi vitu number 1 ina motivate yeye kufanya hivi ama tu iko tu sawa number 1 kutumia drugs ni personal decision unaelewa ukisema leo mimi nataka kuanza kuvuta bangi unaanza kuvuta bangi haihusiani chochote na muziki nafanya haihusiani chochote na ngoma nimefanya haihusiani chochote na content nimemake mimi content yangu nimemake kujibamba sija make ni kuinfluence uvute bangi kifua si yangu mdomo si yangu na pesa ya bangi si yangu unajua kitu moja I think your coast alisema audience una get ndo zero watu ngoma kai hiyo anajua kuna watu wake wanapenda hiki kitu unaona ndo maana kuimbia watu kama mimi na wewe na sisi wenye atuvuti ba atuvuti bangi aliimbia wale wenye wanavu wanavuta so kama wewe hauko kwa hiyo bracket ya hiyo audience yao yake tafadhali pilipili usiowasha ya kukulia ya kuiliani una get ndo maana mimi sasa nikitakuimba love song si kila mtu anapenda love song una target wanapenda na target wala wase malachozi unaona eh at least akifeel alafu akumbuke vile wali fight weekend anaeka status una get lol oh gosh jini eh acha jiko jiko sini namboni ya macho audience pia yeye akona audience yake tena mbaya sana si kila okay sauti solo ametrend si ndio si kila mtu anapenda ngoma za sauti solo uko sure kila mtu anapenda ngoma za weekend si kila mtu, kuna tu wale audience ya sauti so una get ni same ni venye tu nilisema from the start the time una ka chini una make content yako you have your own targeted audience. But as much as tunasema target your audience jua ni kina nani unaimbia unajua hii yao ni short bliss jua hutakuwa relevant next in 5 years ndio maana naifanya sasa kuongelea hiyo trend mpaka sasa hizi ndio maana nasema kuna time una get kila kitu kuna time yake by the way ndio maana hata sasa hii tuwezi ona Cobra Squad unaona sasa hii tuna Avengers last year Black Panther ili trend sana just a brief example ndio sasa hii hatuwezi ona kweli lakini time ilitokea ilikuwa kali ulifikiria hivyo ati next year ita trend alafu time sahi hiyo ngome ina trend si ndio si ati ita trend next year lakini juu iko hii period ina trend hii period sahi labda Avengers ina trend hii period next year itakuwa kitu kingi kila kitu ina time yake hii dunia but for real Diamond alianza kuimba kitambo sana sauti sana alianza kuimba kitambo sana bado ni relevant hadi sahi juu anajua kitu wanadu so tuseme Ethic na wenzao hawajua wakijua tu kwa wanadu ndio wameanza uwezi compare Ethic na sauti sana hauwezi kabisa hauwezi Ethic wataendelea kutoa uncheki hata tukicheki sijui huko maji kuna kama wasanii kama kina Chris Brown walianza kuimba kitambo si ndio hiyo content yenyewe kwa nimba kitambo with you azimiki tu unajua
Nifika saa hizi ame shape tu kiasi sijui kuna get. As in ni akona same nini? Akona same structure alikuwa ameanza nayo, si ndio? Mm-hmm. But ame shape tu kiasi kulingana na saa hizi wase wanataka nini? Ame prune. Wacheki. Saa hii. Saa hizi wanataka tu. Saa hii tunataka kusikiza packaging wa Mlambis figure. Hizo ndio tunataka kusikia sasa. Kuna unafikiria tusijue ati okay. Feel song. With wewe ndio unatafuta message kwa song ya figa. Umekosa mtu akukutext tunataka. Maana hiyo ngoma tuna. Unajua kuna message inaweza kwenda kushika na message kushika. Haya. Ni sawa, ni sawa, sawa nimeelewa. Ndio maana hiyo ngoma ni ya kupita. Nataka tuende commercial break alafu tukirudi ningependa tumalizie alafu mtuambie kidogo nyinyi wenyewe personal alafu pia tukipea watu hapo nje parting shot. So guys, hata si tuna ngoma. Si pia tuna guys, back at home, we are going to take a commercial break and we come back, we are going to alafu tuna play extra wa mama. This is Dream Radio. Karibu Kenya hiyo yenye umama pime na malipofika walichanuka yeah. Wakati mamikorogo wakatupata ndani tuko na mihogo yeah. Wakati nyima matumbo backstage ni masupu na mtura yeah. Wakati mwakombero tukarudi huku tuko na machipo. Wakati chapanya unyo kumbe ndani ni vinyasa tumepiga. Aye, mimi nimekwama, baba mtoto naye ameikana. Karibu Kenya hiyo yenye umama, daktari alipofika alitukuma ye. Wakaja na maumbwa wakapata sisi kumbe ndo mafisi. Wakaja na marasta wakapata tuko ndani na makasi. Wakadhani wamebeba kumbe katelo ndani yeye kawabeba. Wakadhani wa Mlambes kumbe sisi ndio wa mnyonye. Nyama imepanda sukuma na managu ziko kwenye kibanda. Karibu Kenya hiyo yenye umama pime na malipofika walichanuka ye. Wakaja na awori wakapata ndani tuko na enganga ye. Wakaja na mandevu wakapata ndani tuko na kofia ye. Wakaosha barabara wakapata tunafunga vibanda. Sadaka ni sadaka. Amekana karibu Kenya hiyo yenye umama, daktari alipofika alisukuma ye. Wakakatia machizi wakajipata buda wako kamiti ye. Ndani wakavalia kamisi kamisi kasikia hao buda ni magiki. Mwihoko mamomo kokorioko maku na tukiko wanaitika lalia kikojoa tunaanika kifichua tunalipua. Nyama imepanda sukuma na managu ziko kwenye kibanda. Karibu Kenya hiyo yenye umama pime na malipofika walichanuka ye. Welcome back and this is G Radio and I'm having so much fun and everyone here on studio. Fun and you. Fun and you. And you also nimepita inaitwa Extra wa Mama by Freeman Army. Yeah. Na sio hiyo peke yake, kuna video mingi sana za Treatment Army. Mimi kuna video moja tu yao yenye ni bamba. Kuna ile wameshoot na the OG mwenyewe. Nimewatafuta nikawaleta hapo hivi. Hapo ndio natakusikia. Mpigia huko kwa semaji OG. Yeah, tuko pia na Otile mwenyewe. Fresh. Brown kijana mauzo. Yeah, mtoto wa mama. Yeah. So Otile, kuna hii story watu wanasema eh uli bring down video. Uko na tetesi gani kuhusu hii story? Achana na. Ni uli bring down video ama ever. Within you are sijui. What's up? We are your number one fans. Thank you. Yeah, and just play video yao just in case unataka
motivation to play video ya uone. Kuna hiyo video, alafu kuna ile ingine pia wa chupa hivi. Nifikie watoto, nifikie wazazi. Nifikie wazazi. Hiyo, kwanza niulize tu before. Niva kuswali na mwashawasha na mwata. Lakini before yu wafikie. Kitu gani yu wafikie na mkatengeneza hiyo mga. Wazazi wa Atutaki. Lakini watoto wa siku hizi wamekuwa pumbavu sana. Unajua sisi kitambo ungekosea tu jicho. Jicho imekupiga jicho ya mzazi. Hiyo ni product ya content ya sai. Hiyo jicho tu imekupiga tu na inakutoa. Tuna best yetu fulani aitwa Jonte. Humse ajui nyama ni nini. Bana. Bana. Ni vijicho. Sema jina bili si kwa Jonte mgani. Anajijua tu Jonte penye huko. Big up. Huko na kupiga picha. Sana. O kijana ajui nyama ni nini. Ni kijana. Hizo ni vitu na pia appetite. Si mbuzi ya matusi ya ni greens. Hizo ni vitu anasikia kwa radio. So ye ni one of our targeted audience. Tuna msupport nyama imepanda. Wale wajaba. Sukuma na managu ziko wapi? Kwa kibanda. Asante. So yeah, Jonte kio pale hapo nyumbani mali na tuwa anawatch. Okay, Jonte umesalimiwa sana hapo hivi kwa studio. Timen Army wako hapo pia wamekuambia bado hajakusahau, wamekuweka hata kama nyama imepanda pia hajakusahau, lazima wangekuwa tutambaya sukuma na managu. Lazima mtamkumbuka. Kwa ile kazi anafanya hata leo penye yako na hiyo picha zake amepiga. Sasa Jonte big up sana, tungependa pia kukuleta kwa show siku moja wakitupea venye tunaweza mfikia. Haina shida, akichukuleta ni sawa tu, haina shida. So Jonte was one of your inspiration to do It's Raw Mama? Not really, but almost somehow. But also yeah, kama tu ile ya bochel venye Michi alikuwa inspiration. Unachijaachana mbali sana kwa video zenyu, unajua video zetu ama waswahili wanasema video yeah. Waswahili ndo watasema, sisi tunasema nini? Video. Wewe ni Mswahili? Wajua kidogo nilikuwa pale Mombasa, so Kiswahili nilisoma. So nilikuwa nauliza hivi, content yenu ya kutengeneza video. Yes. Most likely ni nini sana sana, as in mna target nini? Nyinyi unajua kuna musician, kuna comedy, kuna actors as in. Yenyu sasa mko wapi nyinyi sana sana? Unajua Dante andakujibu. Before ajibu. Yeye ndio ujibu maswali zote by the way. Sijui ni kierere ama najua sana, but ni sawa. Lakini Trevor chukua namba zote. So mimi ni utaka kujibu, lakini Trevor unyang'anya, so kama shendi ujibu sana. Kuna cheki umeuliza kuhusu content yetu and stuff. Kuna wasee okay tumeongelea audience nini nini. Lakini basi si pia udu vitu zina trend, una get. Unajua ndo kitu i trend inamaanisha iko na audience big. Unaona? So unajua nikitarget tu audience yangu nda capture tu ile audience peke yake. But nikifanya kitu ime trend nda capture hadi inaitwa growth. Una get? Unanielewa kweli? Yeah, nakuelewa. Yeah, sasa Dante anaweza jibu. Usikeka uwe. Ashajibu. Lakini nilikuwa nataka kujaribu kusema times za fictional character zilipunguka. Zili msia anafanya fictional character sasa hivi msia amejipackage kwa brand kubwa. But huwezi kuwa ati msia sijui brand yenu si kubwa ama ni vipi? Tukiongelea brand kubwa tunasema Marvel, DC. Ni vizuri kueleza ndio watu wasishindwe. Ni vizuri uelewe. Ni vizuri uelewe. Ni sawa, mimi nimeelewa, lakini kuna mtu pale nje pia haelewi. Unajua kwa nje. Okay, sawa. Usilisema niko kwa nyumba. Ndio maana nakwambia terms za fictional characters zilipunguka sana. Ndio maana sahihi ati msia anabonga Kiswahili na Kijaluo. Watu wasio nakuja amepaka paka siji nini hivi. Wanaita kwa hiyo mashangi. Ati amejipaka vitu za white huko. Ndio naja zilipunguka. Sai bring the reality on table. Nataka kuona umesema uko na talanta. Talanta yako ni nini?
umesema unaweza do nini, nionyeshe package yako kwa tebu nionekana kupatia deal kama utasign contract na wewe. So lazima uko umejipackage, as in uko na hiyo asset yote kwa hapa hivi. Wako na capability different. Mse anaweza kupatia storyline unyu, unaweza itumia CNN, unaweza itumia kwa Marvel. Mse anaweza kupatia content, unaweza itumia kwa stage kubwa sana. Lakini juu labda ana hiyo facility and stuff, haizi. Lakini ile ile space anapata kidogo ya kudu hiyo content, anayexplore na anayifanya more. Kama sisi, atufanyagi vida na ati camera and stuff. Tufanya na simu, but ukiangalia packaging tunafanya na tukiona hiyo simu, inaonyesha exactly ile message tunataka kufikishia wasee, na kama ni kuentertain ama ni ku send message, umse ame receive ikiwa na good quality. Unajua a video kama iko na audio mbaya, hiyo video ni mbaya. Kama video iko na audio poor na video ni mbaya, inamaanisha hiyo video bado ni mbaya. So ijafanywa kazi. So time yenye unajaribu ku deliver content yako, lazima u take time ya ku package. Ndio kesho ukiitwa na corporate ikwambie show me what you do, at least uko na kitu ya kudu. Unaelewa, kuna kitu ya kushowcase unaweza unaweza make. Yeah. Wow. Yeah, sawa sawa. Umeelewa kweli? Nimeelewa. Oh, mpito mpito. Wala usijali. Itanipita, nimeelewa. Ni basi. So ningependa Monte, unaweza elezea watu sasa mali mko size, mali umetoka na future yenu iko aje? Mnaona mkiendelea ama kuna mtu mwenye mnapanga lazima tushoot na huyu mtu vidama yenyu tu? Kwa kitu cha kwanza, tournament kwa kitu tumejifunga, as in si tunaweza do content, tuko na wide variety ya content tunaweza choose kudu. Wana get? Tunaweza amua kudu content inakaa religious, tunaweza amua kudu content ikae religious. As in tunaweza decide tunataka nini kulingana na kitu. Tunaweza Willy Paul, as in gospel. Tunaweza pose, tunaweza gospel. After tunaweza King Kaka, una get? As in to do kitu variety, una get? So hatukwagi na limitation mara mingi. Ndio maana ukicheki most of videos yetu kenda YouTube, videos zetu zikuwa short and precise, as in tumekufikishia hii message tu kwa nataka ucheki hii kitu. Ushacheki, unacheki. So unaweza pata saa zingine unaweza pita kama video zetu kama tatu hivi na ziko not more than a minute. Una get? Juu tushafikisha kitu nataka kukufikishia. Basi kulingana na trend, tunaweza ndio maana so tulidu extra wa mama juu ya nini, juu saa hizi ni kitu yenye wasee wanataka kudu, alafu ukidu ina fun way wasee wanataka kuexplore na kuicheki. Hawasa waliduaje kitu yao, una get? So inamaanisha tukidu hivyo bado kuna wasee wanataka kuiona. But si atijuu tu uimba, si huwa tuimbi, si ndio? But tuko na wide variety of nini. Kwa kuna producer na msanii kwevo nyamaza. Sawa. So as in sisi in future, tunasema in future ama hata pia saa hizi hatuna limitation, tunaweza work na nani ama tuwezi work na nani. Sisi tunaweza work na almost, nasema wacha niseme kila mtu, but almost kila mtu mwenye akona hiyo capability ya work na sisi. Come though as you are. Come thou. Come Z. Oh, you little faith. So naona kama tumefika mwisho. Naona time imesonga sana na pia watu wameendelea kutuma messages zao kwa Facebook. Sijui nisome message tatu peke yake. Naona kuna Wanjiro Kimani anauliza aje. Mko na mabibi na watoto ama mko single? Hiyo auliza. Ataweza. Tuko single wote. Hapana, mimi siko single. Mimi siko single. Uko single. Ngoja hata maybe nikitupoa unaweza change mind. Niko hapa. Maybe ataachwa. Sema pole pole. Eh hey, wewe. Wewe. Wanataka niseme on live TV niko single. Wewe. Waja. Aya. Sawa. Mengi yamesemwa. Lakini kwa machache. Tuende huko. Wakati mwafaka wa kujibu maswali kama haya katika huu ukifika, mtaona picha za harusi katika mitandao yetu ya kijamii. I keep up. Aya, basi wacha, kuna salamu kutoka kwa Edivoke 254 ni msalimu mkubwa, pia anawasalimia huko na pia tunaona the Lord Commander Joseph Kadede pia naye anatuma salamu. Big up. Yeah. Naona Lucy huko pia, Lucy anasema salimia wasee, napenda huo jamaa na tisho ya white. I think ni Trevor umesalimiwa sana. Naweza iko peke yangu kwa hii shot. Ni smile yetu Lucy. Rudia. Haya. Lucy amesema gotea huyo jamaa na tisho ya white. Dant. Lucy.
I love you. Lakini kama tuko wengi. Naona message mingi bado wanaendelea kutuma message na pia naona kwa Facebook na wasawa wengi wame comment pia. Pia naona kuna Moshi ya tuktuk huyo ako Sangi, huyo anakuanga all time. Naona kuna Jonte wa picha hapo anasema gotea monte sana. Bidu. Najua haizi nikumbuka. Sasa sijui mnakumbushana aje. Nakumbuka tu kamera yake. Mwambie arudishe pegs. Watu kaa huko umetujinga. Haya na pia bado naona kuna acha nisome hii ya mwisho naona pia kuna Robi. Robi anasema gotea Dante sana ni best yangu wa mtaa. Tho sijui alipotelea wapi. So hizo zimefika sana. Kwa YouTube. Aliyama kenda YouTube. So asante sana for those who have been sending their messages and also the in Facebook. Thank you so much guys. So tukimalizia ningependa mpeane parting shot. Kuna ule mwenye anaanza na kuna mwenye anafikiria venye iko na mwenye anaendelea tu. Moja dakika moja moja tu. Nyama imepanda. Sukuma na managu ziko kwenye kibanda. Karibu Kenya hiyo yenye umama trime nami walipofika walichanuka ye. Okay, come through again. Sawa, asante sana. Eva, sijui kama kuna kitu ama ulikuwa unataka wacheze mind game ama unasemaje? Mimi nasikia mind yangu iko full. Ulikuwa unasema parting shot. Si ni watu tu inspire watu. Acha tu nafanyanga lazima mfanye mind game kama watu. Kama director. Nimechangamka the whole show so. Kama director, acha ni wewe ni director wa kazi kama producer au ngania show kitu moja. Najua never give up when not started. Hiyo ni from three menami quote. Yeah. Alafu kitu kingine tuambia watu kuanza ndio kuwa ngumu. Najua kuanza. As in hiyo journey ya kuanza kudu kitu unapenda hiyo kuwa ngumu. Lakini ukishaanza tu hivyo ukichukua tu hiyo chance ya kuanza. Maana kuna msianza kuvuta nyuma unajua. In short nikaa kuoga. Nikaa kuoga. Ukichaji mwage maji kwa mgongo, ukitoka bafu wewe ni muoga. Sawa sawa sawa. Asanteni sana kwa kuja, time yetu pia imeisha. Samalizia hapa though siku nataka isha kwa sababu kuna watu wengi pia wana maswali za kuuliza. We can have you back. Tutawaita tena. We have our social media handles. Yeah, we know how to get Rime Nami Kenya. And niko na namba zao so in case mpateni tafuteni tu kwa mjipatie wenyewe. Eh, kama unataka collab video ni nini? Tuko na email 3menarmy, that is thrmenarmy1@gmail.com. Yeah. Nafu. Hiyo sikuwa najua. Eva, unapalizia ukisemaje? YouTube yetu ni 3men_army Kenya. Okay. Thank Facebook, you. So Twitter. In case unataka kuwa reach or ku watch their stuff, please our get. And we have come to the end of the show today. We've had so much fun. We hope you have too back at home. And keep tuning in to the radio kila time. You know we've never disappointed. Na tunaweza sema tu hivyo pia wewe if you're watching back. And bye for now. See you. So for me pia ningemalizia hapo, lakini kitu moja ningependa kukuambia, furaha inaanza kutoka ndani yako. Lazima kwanza ujikubali wewe mwenyewe ndio ufurahie.